Hon Speaker, ndugu Mohamed Adan Khalif, naomba tafadhali uweze. Kuna shida mingi kama county, kuna shida ya corona, shida ya ukame, shida ya kuzevu ya kazi kwa watoto wetu. Na saizi county government imekuwa tu mali ya moja ya watu kutafuta kazi. Hatuna idara zingine ambayo zinaandika watu kazi. National government ni kama umesimamisha zamani kuandika watu kazi. Tuna NGO, kuna private sectors. Sasa focus imekuwa kwa county public service. Na kusema kweli, pressure ni mingi. Na board pia wanajaribu sana. Kwanza tunashukuru governor na board at least kwa kuendelea kupatia vijana kazi, lakini there is pressure and the demand is just so much. Kuna mambo ya position kidogo ya 100, zaidi ya 2,000 people wanaenda interview, na inakuwa ngumu ku select because ukiitwa position interview ni kama ume qualify. Na kuchukua watu 100 kati ya watu 2,000 sio kazi rahisi. So tunaomba tu tuangalie, of course kuna a lot of other consideration ya balances, lakini tuangalie wale wamemaliza mbeleni, kwa sababu kuna watu wamemaliza 2015 bado wako kwa street, 2016 2017. So hata sisi kama viongozi, kwa sababu kuna watu wanatupitia, kama wewe, kama wewe ni waziri, kama wewe ni chief officer, kama wewe ni mheshimiwa, so at least when we are doing consideration, it's only fair to consider wale wamemaliza zamani, ndio at least watu waone kuna haki na inafanyika.